ni support. Wamama tuinuaneni. Tuinuaneni. Tumuinue Rueda juu na wengine pia tuinuaneni juu na yoyote mama yoyote ambaye yuko tayari tumuinue juu. Sasa wakina mama na kina baba pia tupeaneni support. Tupeane support pia kwa vijana ambao wako pale chini wana dreams kubwa kubwa. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa na dreams na naelewa fika kuna vijana wengi ambao wana dreams, wataka kuinuliwa, wataka kusaidiwa, wataka kupewa support kufikia malengo yao. Kwa hiyo kina mama, kina baba, watoto wetu walioko majumbani, tuhakikishe tuwapa support kadri wanayoitaka ili kufikia malengo yao. Maendeleo haya si ya kina mama peke yao. Wajua ukimsaidia mama umesaidia familia nzima. Na ukisaidia familia nzima umesaidia community ya Lamu. Na ukisaidia community ya Lamu umesaidia taifa la Kenya. Kwa hivyo lazima tushukuru na tukupe support. Mambo kama haya kwanza ni kusisitiza kwamba tusiate sisi kama vile wasichana wetu walivyosema. Miradi kama hii ni miradi tuchukue na tulipe, tufanyie kazi. Kwani sisi kina mama wa Lamu si wavivu. Ni kina mama ngangari. Tunafanya kazi sana na ijulikana. Mheshimiwa County Commissioner, lazima nitukue nafasi nishukuru serikali kwanza kwa kutuongezea ule muda wa kafu. Kwa sababu sisi ni wafanye biashara. Biashara zetu zilikuwa zimekufa. Tulikuwa tunaumia majumbani. Lakini kwa kufunguliwa sasa paka saa 5 angalau tunaweza sasa kujisaidia. Akina mama mkipata hizi hudi nimeona hapa wengine wanapata 1,080, wengine 100, wengine nyingi. Tuende tuwabia akina baba. Sasa hapa nataka kuongea na akina baba. Kwamba hata kama jamii tunasemanga ati baba the head of the family. Usienda kuchukua hizi hera unaambia mama hii pesa yote yenye inakujanga hapa ni yetu. So lazima wa baba tuachie wa mama wafanye yale walikusudia kufanya na hizi hela ambazo watapewa leo katika shughuli yetu ya leo. Wa mama ukisikia baba anakunyanyasa na kujaribu kutumia pesa hizi zivisivyo, tafadhali hata nikufungulie mlango. Kuja hapo kwangu lalamika, huyo mama tumwambie, huyo baba tumwambie wewe unataka kuvunja pesa za akina mama. Alafu akina mama ndio waendelee kutegemea ati akina baba. Tunataka akina mama wajitegemee. Kwa hivyo akina baba tafadhali tushirikiane na hao wa mabibi zetu, wa mama zetu, wa dada zetu waweze kufaulu kwa zile miradi ambazo wanakuja kufadhiliwa kwa siku ya leo. Sisi vikundi vya sako tuko vikundi 150 Lamu County yote. Sawa? Tulichanga pesa hapa tukapata milioni 10,700,000. Hapa hapa Mkunguni tulimuita ndugu yetu Atoli akaja akatuchangia. Ila ni milioni 10,700,000 ni pesa ambayo tutaifanya revolving fund. Yaani ni yenu lakini hata kupeana kishaiishe kisha Rueda ambaye alikula. Ni yenu nyinyi wenyewe vikundi sahihi tumepeana zilikuwa ni 120. Wakati wa bodaboda tulitoa bodaboda 60 kwa ushahidi. Lamu East 30 tukazipeana Hongwe Kiongwe. Tulizipeana kwa kina Madam Karaya. Walikuwa hapa tukatoa bodaboda 30 kule. Na bodaboda 30 tukazipeana Lamu East. Watu wa West wakapata 30, watu wa East wakapata 30. Hizo ni ngapi? 60. Wakati wa Women's Day mwezi wa 3 hapo Mokoe tukatoa tena vikundi 60. Na watu wakapata magesi, mliona mengi magesi. Mafriza kwa ushahidi ziko. Na nini tukatoa zingine tent na viti. Hata hizi tent tumekodisha kwao. Watu wa Hindi walikuwa wataka tent na viti. Sahi tuna function tumekodisha kwao ili kuwa promote pia. Haya, tukatoa tena nini? Mbuzi na ng'ombe. Tukatoa ndio kina Madina wakapata ng'ombe hapa, kuna wengine walopata mbuzi. Koreni wamepata au sehemu nyingi zimepata. Zote vikundi hizo 120. Sio? Zimebakia ni vikundi 30. Katika vikundi 30 leo vikundi 23 viko tayari kutukua zile miradi zao. Ndio nyinyi hapa, sio? Miradi yenu iko hapa, kuna vikundi 7 ambao hazijapewa chochote. Hatujakataa kuwapa,
zile vikundi saba hawajajishughulisha, hawajakamilisha yale matakwa. Mkijikamilisha tutawapa na nyinyi vikundi saba. Sisi hatuna haja ufanye registration, ni ujulikane tu ni member wa SACCO, huna haja account, huna haja registration, yani haswa ni kufanya usipate shida, yani ukakosa kupata. Lakini at least tuje nyumbani tuangalie kikundi chako chaendelea vipi, mwaonana lini, mwachanga pesa vipi, ndo at least tukupe.